Kwa mara nyingine, kutana na mmoja wa wanufaika wa mradi wa Ripati, Fabiola Filipo Mchopa kutoka kijiji cha Kipindimbi, wilaya ya Ruangwa. Akivutiwa na fursa zilizotolewa na wawezeshaji kutoka Rekoda mnamo mwaka 2021, Fabiola alijiunga na kikundi cha mradi wa Ripati. Pamoja na mume wake, wamejishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo kama vile kilimo cha migomba, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe na nyinginezo. Kujitolea kwao na mafunzo waliyopata kumeleta mafanikio makubwa, kuanzia kulima ndizi bora hadi kufuga nguruwe kwa ajili ya mapato endelevu. Jiunge nasi kusherehekea safari ya Fabiola kuelekea kuboresha maisha yake na mustakabali mzuri zaidi katika maisha yake. Naitwa Fabiola Filipo Mchopa, natoka kijiji cha Kipindimbi, kata ya Mkowe, wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi. Watu wa Rekoda walikuja mwaka 2021 kuja kutangaza vikundi vya Ripati. Nikavutiwa na vile vikundi. Hivyo nikaamua kujiunga na kikundi cha mradi na naendelea mpaka sasa hivi. Rekoda walileta vitu vingi. Mimi nikaamua kuchukua kuvifanyia kazi na mume wangu. Kama mke wangu alivyosema, baada ya kujiunga kwenye kikundi alifundishwa mambo mengi. Na mimi nimeshirikiana naye mpaka sasa. Kama alivyoeleza mke wangu kwamba baada ya kufundishwa huko amekuja huku, tumepokea ule mradi na vitu ambavyo tumeshirikiana naye. Kwa mfano, migomba, ufugaji wa kuku, nguruwe, kilimo cha maharage, mahindi lishe pamoja na viazi lishe. Baada ya kufika mradi kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyaona. Kwa mfano, inawezekana kwamba tulikuwa tulimi ndizi za kisasa, tulikuwa tunatumia ndizi ndogo, lakini kwa sasa tunajua ndizi bora na kubwa. Na sisi hatukuwa na banda la nguruwe, lakini kwa sasa tunalo. Na hatukujua ufugaji bora wa kuku, kwa sasa tunajua ufugaji bora. Kutokana na ukame na mvua nyingi zilizonyesha, migomba haikuathirika. Kwa hiyo tulikosa kuvuna mahindi, migomba ikawa inatusaidia kuvuna na inakusaidia chakula. Baada ya kufuga kuku, ilikuwa inatusaidia tukiuza kubadilisha mazingira ya ndani. Kwa mfano kama vile kubadilisha chakula, kununua mchele, sabuni, mafuta na vitu vingine. Pia wenyewe tulikuwa tunatumia kwa kula kama vitoweo. Kabla mradi haujafika, hapo zamani sisi hatukufuga kabisa nguruwe. Lakini mke wangu alivyoingia kwenye kikundi, alivyopata mafunzo kule na kupata nguruwe, tukaanza kufuga na tukaelimishwa jinsi ya kusafisha banda, kulisha vizuri. Kwa hiyo baadaye nguruwe amezaa na tukawagawia wanakikundi wenzake yeye mke wangu. Tukatoa majike 3. Vile vile baada ya kuuza nguruwe 3 madume, kwa kuwa ilitokea hali sio mzuri sana ya kifuku, tukaamua kununua chakula cha nguruwe kwa ajili ya kuwaboreshea wale waliobaki. Na baadaye tunatarajia tuwauze na kubadilisha mazingira ya nyumbani.